Wanaitwa Fundi Music OG, watoto wa Bagamoyo. Yani kulewa mapenzi ni noma, unalewa zaidi ya mlevi. We, yani unalewa zaidi ya mlevi ukilewa mapenzi. We, we, wanamuita sidi mtu hatari kwenye uwera wake kabisa. We, tumezali wawili. Anaitwa Msaga Sumu, unaweza ukamwita babu. Wanamwita meneja Chacha. Endelea kupiga namba meneja Chacha kuhakikisha kwamba unapata ile kodi namba fresh kabisa ya kijanja, na kuweza kuja kutambulisha moja ya ngoma ambazo unataka pia ziende, lakini pia kwa wewe mdau wetu, lakini pia kwa mtu ambaye pia ni producer DJs katika upande wa singeli. E bwana dancers pia. E bwana unapiga namba hapa 0688147887. Au ama namba 0653 ndio 3236677. E bwana kibati cha Uruguay ndo kama namna hiyo hapo. Kibati cha Uruguay ndo kama namna hiyo hapo. Si unajua tena si Waswahili mwanangu, atuache asili yetu. Au unasemaje Kajumpemba? Bwana safi sana. Wenyewe unasema wanyama ni mwingi, ududu ni mdogo. Au vipi? Yeah. E bwana kwa muda huu basi saa yangu inaniambia ni saa 4 na dakika 8. Maana kipindi ni kibati cha Uruguay kinakujia kwako kila siku ya Jumaa na Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 mpaka 6 kamili za usiku hapa hapa Magic FM na Channel 10 Plus. Maana kikubwa zaidi basi wakwazi wa Rock City Mwanza. Bwana unatupata kupitia 101.7. Unaendelea kuenjoy na muda huu mzuri kabisa, au vipi? Yeah. Bwana moja kwa moja Kaju Mpemba alikuwa akikuburudisha kidogo hapo mwanzoni. Ile ilikuwa ni Side Mtu Hatari feature. Au starter? Side Mtu Hatari feature Kaju Mpemba. Ndio starter ile? Hiyo. Starter sio umeanza nayo Kaju? Unanikumbusha. Kaju simama basi nikuone kidogo. Unataka unisimame? Simama nikuone kidogo. Alafu mimi unanitisha ujue mambo yako ile vipi. Sababu ni shemeji anataka nigombane na kaka. Ngoja nisimame. Sema unanitisha. E bwana Side Mtu Hatari, tupe biti kidogo tu, sekunde moja tu. Nataka nimfunike. Tupe biti kidogo mwanangu. Unajua uzuri bwana, mziki wa singeli unaweza kutaja majina mwanzo mwisho mpaka nyimbo inaisha. Siku hizi kwa sababu unazurura. Unajua ndo raha mziki wa singeli yani. Sababu unazurura siku hizi. Sasa unataja tu. Unajua maskani gani? Anaitwa Side Mtu Hatari. Afikidevu sidhani kama unarusha rusha. Inabidi urushe maskani zao. Sio unarusha rusha. Weka twende. We. Hoya twende. Nipe twende. Nipe sijaona. Hoya nipe tena. Nipe sijaona. Hoya nipe na mokiki wa hiyo. Raka weka. Wewe kani. Uniweke nini sasa? Kaji miwani yo kaka kobe. Miwani kaka kobe. Wewe unasemaje? Kobe. Unasemaje? Miaka ya kobe. Hatari wewe. Wanamuita kidevu cha kuku. Mkalimani shute gaidi, nimetumwa, nimepaa, nimeruka, nimechuma. Kidevu ka beberu. Haina noma wanangu, sio mbaya. Bwana tuko na Pakome, tuko na Pakome hapa. Pakome yuko hapa Kaju Mpemba. Haina noma lakini Pakome. Anaitwa Mose Gang. Tuko na mheshimiwa kidevu cha kuku. Oh, kajiwa. Hatari sana wewe. Wa kijiji cha Baharini. Umeona hilo neno? Tunampa kijiji cha Baharini. Lakini pia utakuwa makamu wangu.
welcome. Aya kaji tuwasa chumunangu freestyle. Sasa ni kumbe kumoja. Nisikilize. Tunaimbia Double Kick. Mtiani. Tuende ya. Aya tuende. Kibati cha Uruguay. Ni number one in Tanzania. Wana mwita sidi mtu atari. Waka tuende. Tunaimbia Double Kick vizuri kabisa. Aina Roma. Sana yeah, tunazungumzia kibati cha Uruguay kama ilivyo. Yeah. Bana kama ilivyo kibati cha Uruguay bana. Mm. Kimedhaminiwa na kinywaji bora kabisa cha Tanzania, tunazungumzia Double Kick. Potable Can Spirit. Bana kinywaji ambacho kinapatikana kwenye chupa nzuri kabisa plastic. Yeah. Ambaye na ujazo wa mililita 200. Popote pale ulipo Tanzania Double Kick unaipata vilivyo. Yeah. Lakini pia ukichanganya na kinywaji kingine pia utaendelea kuenjoy zaidi. Yaani inakuwa safi kabisa. Kwanza kinakuchangamsha lakini pia kinakupa vibe la kutosha. Yeah. Kwa buku mbili tu kiroho safi maisha yanaendelea. Au unasemaje kwa Nyumpemba? Yaani mimi nakwambiaje? Ukinywa Double Kick. Ndio. Yaani unakuwa unachangamka kabisa na ni vizuri kabisa. Ukanywa kistaarabu kabisa. Okay. Na vile vile hairuhusiwi kunywa. Ndiyo. Kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Okay. Yani kunywa kistaarabu kabisa. Ndiyo. Kama mimi wana nikiamka asubuhi. Ndiyo. Double Kick yangu moja. Na kuwa nachanganya na kwenye juisi. Mdogo mdogo mpaka jioni. Maisha naendelea. Kidogo dogo tu. Bana kikubwa zaidi kama alivyokuambia Kaju. Double Kick yuzu wala kutumiwa kwenye umri wa miaka chini ya 18 tafadhali. Kunywa kistaarabu. Bana kama kawaida ukiangalia kama ada ilivyo. Kwamba kibati cha Uruguay bwana ni kipindi cha Kiswahili. Yeah, yeah. Tunasema ni kipindi nambari moja Tanzania ambacho mashabiki wengi na wadau mbalimbali pia wanakifuatilia zaidi. Yeah. Kwa kuhakikisha kwamba kwa sababu ni kipindi ambacho kinatoa support na kukuza vipaji vya wasanii. Jalishi ni star ama ni underground, sisi tunampokea kwa sababu tunakwambia hata unajua mimi hata kituzika sisi hatumjui bwana. Yeah. Ndio maana kibati cha Uruguay sisi tunakusanya tu. Unajua kaji? Bwana langu jina wananiita MC Kidevu cha kuku Mkalimani chote gaidi. Yeah. Nimetua nime nimeruka nimechuma rega nimekoba kadogo chisi siku ya kwanza kuzaliwa siku ya pili mapenzi. Mm. Bwana siku ya tatu kufa si kujua kuthamini, siko peke yangu. Bwana mimi naitwa Kaji Mpemba, Mpemba akileo mbongo
mzungu wa Dubai. Bana Sidi mtu hatari ndio yuko kwenye mashine. Lakini pia mrembo kutoka Double Kick anaitwa Patra Lodrick. Ndio amesimama pale kuhakikisha kwamba anatoa huduma na watu wanazidi kuionja ladha safi kabisa kinywaji bora cha Kitanzania. Double Kick. Double. Bana mimi naona kwa muda huu mimi naona tukae sasa kwa sababu leo pia kuna jambo moja kubwa sana. Bana kuhusiana na mbunge wa Kigamboni. Moja kwa moja basi pia Makunduchi Villa Hotel lakini pia BMU. Bana moja kwa moja basi wameandaa bonge la tamasha. Tamasha hilo bana moja kwa moja linafanyika ndani ya viwanja vya Mji Mema pale beach. Ni beach bana, beach ile. Ile ni beach ile. Beach unajua, unajua au kama unajua? Mimi najua lakini tuwaulize vizuri kwa sababu tuko nao. Ndio. Watuambie ni beach. Sasa mimi naona cha kufanya. Tumeanza na utambulisho kidogo. Sio? Fanya utambulisho. Utambulisho. Sawa. Utambulisho. Bana namuona bwana Omar Kombe yuko hapo kama kawaida. Nakubali sana mzee. Bwana karibu sana kibati cha Uruguay ndugu yangu. Mambo yanakwenda vizuri. Unajisikiaje na hali bwana? Hali ni nzuri tu kwa kabisa, tunashukuru Mungu. Tunaendelea kuwa vizuri sababu sisi tunatoka Kigamboni. Kigamboni ni mji ambao una bahari nzuri. Kwa sisi tuko vizuri kiafya na tuko vizuri pia kwa ajili ya kujiandaa na tamasha la kesho la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Okay. Bwana karibuni sana kwa sababu naona kidogo naona t-shirt pale zimeandikwa wanawake na Samia. Tunaunga mkono kazi ya mama. Jamani raha ilioje? Kazi za mama. Kazi za mama jamani. Nyingi nyingi yani. Tena ni nyingi kuliko hizo zifanya unajua eh? Bwana mimi naona sasa moja kwa moja tuanze na utambulisho kwa sababu ili tukio manake ni tukio la Watanzania wote. Si ndio? Bwana lakini pia tulitarajia kabisa kwamba kuwa na mbunge wa Kigamboni. Mheshimiwa Faustin Ndugulile, imekuwaje leo kwa taarifa? Kwa taarifa tu kwa sababu mheshimiwa mbunge mkoa wa Dodoma anamalizia leo. Ndio. Ametuomba tumwakilishe tu kwa maana ya kumsemea yale mazuri yake ambayo sisi kama wananchi wa Kigamboni tumeyaona kwa macho. Okay. Kwa sababu mbunge wetu kazi anayoifanya inaonekana kwa macho. Kwa hiyo tuna ujumbe pia, tuna salamu nzuri, na kama unavyofahamu mheshimiwa mbunge wa Kigamboni ni mgombea sasa hivi wa nafasi muhimu sana hapa Afrika ya kuwa mkurugenzi wa shirika la afya Afrika. Ndio. Tunaamini kwa hekima na busara za mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio tunaenda kupata ushindi. Nchi ziko 47 na okay, ni vema zaidi pia tukaanza kupata utambulisho kutoka kwenu kwa mmoja baada ya mwingine. Tunaanza na mheshimiwa, karibu sana. Kwa jina naitwa Mr. Eden Edson Wilfred. Ndio. Natokea Arusha. Mkurugenzi na mmiliki wa Asante Homes and Safaris. Ndio. Kwa miaka mitatu ya uongozi wake mtukufu. Karibu sana mkurugenzi. Na tumetoka Arusha kwa ajili ya hii swala tu. Swala muhimu sana. Tulivyosikia kwamba kuna hili swala, tulikuja kushiriki, kusupport na kuhakikisha kwamba inafanikiwa kumpongeza mama yetu. Sawa sawa. Kwa kweli tunampenda sana. Kwa kweli tunaona jinsi nchi inapoenda. Bwana safi sana. Okay, tunaingia na nani tena? Ndio kumbuka huyo ndo tajiri mwenyewe. Ndio tajiri mwenyewe. Tajiri. Mheshimiwa karibu sana. Asante. Kwa majina naitwa Rashidi Mfaume. Sogea kwenye mic kidogo. Rashidi Mfaume. Kwa majina naitwa Rashidi Mfaume. Kwa majina naitwa Rashidi Mfaume. Bwana uko kwenye kitengo gani? Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Ndio. Na pamoja katika kumpongeza mama yetu kwa miaka yake mitatu ya uongozi wake kuletea maendeleo kwa Tanzania. Ndio. Tunawakaribisha watu wote siku ya tarehe 29 na tarehe 30 katika wilaya yetu ya Kigamboni. Karibuni sana. Asante sana. Asante. Huyu ni Mheshimiwa Rashid Mfaume. Huyu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Inamaanisha kwamba security kwa kutosha kabisa. Ya kutosha kabisa. Kwa hiyo usiogope kwenda bwana Mji Mwema pale. Karibu sana. Naitwa Mariam Nyamunda, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwa shughuli yetu ya kesho. Karibu sana. Asante.
Karibu mama. Sofia Emesu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya sherehe yetu. Karibu sana. Karibu sana. Karibu kiongozi. Kwa majina naitwa William Kasomila. Ni marketing manager wa Asante and Safaris. Anaitwa William. William Kasomila. Kasomila. Karibuni sana. Unaitwa nani? Majina anaitwa Teresia Malando. Karibuni mji mwema. Tumpongeze Mama Samia kwa miaka mitatu na mitano tena. Karibuni sana mji mwema. Asante sana jamani, makofi mengi sana. Haya, tunakuja kwako sasa, tunamalizia kwako. Tunamalizia kwako. Bwana Omari Kombe. Karibu sana na pia naomba ujitambulishe vizuri. Alafu baada ya kujitambulisha tuweze kupiga story kidogo. Mimi kama nilivyosema naitwa Omar Ajabu Kombe. Ndiyo. Mimi ni mratibu wa tamasha hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Okay. Na lakini pia niseme tu kwamba moja kwa moja kwamba tukio letu ni kesho, linaanza tarehe 29 ndio mpaka tarehe 30, na tutaanza pale mazingira majira saa 1 asubuhi. Okay. Na usafi wa mazingira, kwa sababu hii tarehe 29 itakuwa ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa usafi. Okay. Kwa tutafanya usafi, tutakuwa na mazoezi pia pamoja ya jogging. Ndiyo. Tumealika wa jogging mbalimbali, na natumia nafasi pia kuwaalika jogging zingine kuweza kushiriki. Lakini baada ya usafi tutatembea mabanda ya maonyesho pale, tutakuwa na mabanda ya maonyesho ya wajasiriamali, wafanya biashara. Na baadaye tutakuwa na burudani za muziki. Yeah. Tutakesha mpaka asubuhi. Okay. Siku ya pili tutaendelea na muziki. Na siku ya pili naweza kutufungia tamasha letu atakuwa ni mkurugenzi wa Flaa TV. Okay. Mheshimiwa Dominic. Na atakayefungua kama nilivyosema ni Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kigamboni. Okay. Na atafuatana na mkuu wetu wa wilaya pia atakuepo. Sawa sawa. Mheshimiwa Halima Bulembo. Lakini kipekee pia jambo lolote unapolifanya mheshimiwa kiongozi, ndio mtu anayewashika mkono ni mtu muhimu sana. Sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu Makunduchi Vira. Ndio. Kwa kutushika mkono. Sawa sawa. Yeah. Jambo la mama ni jambo lao. Lakini pia tuna mdau anaitwa Asante Home. Ndio. Hao wanatokea Arusha. Kabisa. Asante Home. Mkurugenzi studio hapa yupo leo. Tajiri tuko naye hapa. Sema jambo la mama ni jambo letu. Ndio. Studio ametusaidia stage sasa hivi ya kisasa inafungwa pale bichi. Ndio. Stage ajie kutokea hapa Afrika Mashariki. Okay. Ambayo itapatikana kesho katika viwanja vya Mji Mwema bichi pale. Bwana asante. Wasanii wote tunawakaribisha. Na hakuna kiingilio, ni tamasha ni bure kabisa. Okay. Kwa hiyo tunasema asante sana, kile tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais. Ndio. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio. Kwa kweli mama amefanya kazi kubwa sana. Asiyekuwa na macho ndio hawezi kuona. Sisi wenye macho tunaona. Kazi kubwa imefanyika, si kwenye uchumi wa blue, kwenye mikopo. Yeah. Wavuvi wetu zamani walikuwa hawezi kupata mikopo mheshimiwa mtangazaji. Ndio. Kwa sababu ya wavuvi wengi walikuwa umri wao wa miaka umevuka miaka 35. Okay. Na mikopo ya halmashauri inataka kuanzia miaka 35 kwa wanaume kushuka chini. Yeah. Na wanawake wenzetu kina mama walikuwa na uwanja mpana sana. Sawa sawa. Na walemavu ni 2%. Sasa ukija kuangalia wavuvi wengi ni wanaume, na wengi umri wao miaka 35 imevuka. Ndio. Lakini mheshimiwa rais amesikia kilio chetu wako cha wavuvi. Sasa ni mikopo imekuja ambayo haiangalii umri. Sasa. Wa miaka. Lakini pia awaangalii kama lazima muwe kikundi. Ndio. Kama mtu mmoja mmoja anaweza kuweza kupata hiyo mikopo ya uboreshaji wa masuala ya uvuvi. Okay. Kwa hiyo tumshukuru sana mheshimiwa rais. Lakini kwenye filamu yake leo tua ameleta watalii wengi sana katika wilaya ya Kigamboni. Ndio. Sasa tuna watalii wengi sana, tuna mahoteli pale ya Sunrise, South Beach na hoteli mengine. Ukipita wanakuambia wageni wamejaa. Sawa sawa. Wageni wamejaa. Hii yote ni kwa sababu ya mheshimiwa rais. Lakini pale fukwe tunao Mabichi Boys. Yeah. Ambao wako pale kwa ajili ya kutangaza masuala mbalimbali ya utalii. Ndio. Tumepata fursa nyingi sana ya kupata mashemeji. Tuna mashemeji tumepata wazungu wamekuja kuolewa na kaka zetu. Sawa sawa. Tuna mashemeji kutoka Uingereza, Ufaransa, Denmark. Lakini dada zetu pia wengine wamepata fursa ya kupata mashemeji na wenyewe kuolewa. Yeah. Kwa tumepata pia mashemeji wa kizungu pia kwa dada zetu kutoka nchi mbalimbali. Kile mtu okay. Amie Kigamboni. Hii connection ya mheshimiwa rais inatuunganisha na mataifa mbalimbali. Wanakuwa ndugu zetu sasa. Si watalii. Okay. Yeah. Wanakuwa mashemeji zetu. Ni fursa kubwa sana mama. Okay, sasa swali ambalo linakuja hapa, tamasha hili la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan linafanyika lini na lini? Ni kesho na lini tena? Tarehe 29 kesho Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka Jumapili tunakesha pia. Mikesha siku mbili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni Jumamosi na Jumapili. Ya Jumamosi na Jumapili. Maeneo ni wapi? Tena waelekeze vizuri kabisa. Kama unapanda umepitia pantoni ya feri, unakuja paka Mji Mwema mataa pale. Ulizia Mji Mwema Beach. Utasikia kule ndo mambo yote. Kama unatokea Kongoe pia shuka Mji Mwema Beach. Okay. Kwa hiyo ni Mji Mwema Beach, ni maeneo maarufu sana ndani na Virada. Okay. Hoteli. Yeah. Lakini pia kwa wanaotaka huduma
za hoteli tuna Makunduchi Villa kwa watu wanataka kupumzika, nzuri ya kupumzika na wanatoa huduma nzuri sana. Sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana. Na mkienda Arusha pale msisahau kufika Asante Home. Sawa sawa. Ambao ni mpango mzima pale, vitu vyote vinapatikana pale Asante Home Arusha. Asante sana. Basi mimi nije kwanza kwa mkurugenzi hapo wa Asante Homes. Mheshimiwa Edin Wilfred. Kwa nini, ni kitu gani ambacho sasa kimekusukuma sasa kuhakikisha kwamba uweze kusponsor ama kutoa support kubwa kuhusiana na tamasha hili la kumsupport Mama Samia? Kikubwa ni matokeo ya Mama Samia. Ni utawala wake. Kwa kweli amefungua njia sana kwa upande wa utalii. Ndio. Sisi tunatokea Arusha. Sawa sawa. Kupitia Aloyo Tour aloifanya. Tumeona tana ya tourist. Okay. Ni kubwa sana sana. Hoteli zinajaa. Hazitoshi kwanza. Ndio. Kwa unakuta bidii wafikaliwa kufika waende kulala Karatu moja kwa moja. So kwa kweli kwa sababu hiyo tu moja hapo, na mimi pia ni mmoja mdau mwenye residence pale ya Asante Homes. Sawa sawa. Kwa nimeona na nimefurahi na nilikosikia tamasha ndugu yangu Makunduchi. Akaniambia, nikasema lazima nije. Mkono tuhakikishe kwamba tunampongeza mama kwa miaka yake mitatu na miaka mitano tena. Sawa sawa. Tuko naye bega kwa bega. Asante sana. Huyu bwana ni mkurugenzi. Mkurugenzi wa Asante Homes. Safaris bwana kutoka Arusha. Yeah. Lakini pia ameona moja kwa moja basi aweze kumsupport kwa kweli kusupport tamasha hili la BMU. Bwana BMU ni nini? Kwa sababu lazima pia tunataka tufahamu zaidi. Management Unit. Ni taasisi ambayo ni ya serikali ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuangalia mambo ya beach. Unajua zamani beach kulikuwa kuna matukio mengi mengi na vitu vingi vingi kama mwenzangu alivyotoka kusema kwamba hata wavuvi walikuwa wapewi kipaumbele, hasa wale wazee wana maximum ya kupewa mikopo. Okay. Lakini mama alipokuja na serikali ikaanzisha hii taasisi. Imeanzisha hii taasisi ili kuangalia hifadhi zote na vitu vyote vinavyopatikana katika bahari. Kwa mfano kuna ulimaji wa mwani, kuna kutunza kasa, alafu pili tuna fukwe kufanyia usafi, kuna watu hawajui, lakini tukiwakaribisha mkifika Kigamboni Mji Mwema, miti ya mfano. Okay. Hivyo vyote vinapatikana pale. Rashid Mfaume. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, kwa sababu wewe ndio mtu mwenye kweli hasa. Kamanda, tunamuita kamanda. Kamanda, hebu tuambie kwanza tuhakikishie ulinzi na usalama. Kidevu pale na kaji wakija. Ukoje kama kibati cha urugu wetu kidondoka pale Kigamboni. Alafu unajua tukimaliza pale kulala Makunduchi Villa Hotel. Tunaenda hapa tufanyaje? Haya mwenyekiti Rashid Mfaume. Kwa swali lako zuri. Karibu sana. Kwa swala la ulinzi mimi ni wahakikishie tumejipanga vizuri. Okay. Yeah. Sababu na vijana karibuni 60 ambao tumejigawa tofauti tofauti tukiwa na vitu vya mawasiliano radio calls kwa kuwasiliana. Pia upande wa wenzetu wa jeshi la polisi tumeweka nao pia ushirikiano nao, watakuwepo pale kwa nao pamoja. Tunamshukuru sana kamanda OCB Tobias Tobese Walero. Okay. Ambaye tunashirikiana naye kwa karibu sana na kwa makamanda wengi sana. Ambao kwenye swala la ulinzi kiukweli kabisa Kigamboni nzima tunaikaribisha na maeneo mengine yote. Wilaya ya Ilala, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Temeke. Zote tunazikaribisha. Eneo lote la Dar es Salaam tunaomba ije, ulinzi ni wa kutosha, hakuna shida kwa eneo la Mji Mwema. Ndio. Karibu na Villa Dahal. Karibuni sana. Kwenye ulinzi tuko vizuri. Asante sana. Mimi nimesikia vizuri na mimi ninachowaambia Waswahili wenzetu ni kwamba kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo unaweza kubeba begi lako, ukatia viola vyako vya kutosha, mswaki mule ndani kwa sababu tunaanza kesho mpaka kesho kutwa. Hatari sana. Hatulali. Kwa hiyo na maana uamke na mswaki wako kabisa, na kama unabeba familia beba. Yaani wewe beba. Hakikisha unakuja kumsupport na wewe Mama Samia. Inakuwa vizuri. Kazi nzuri ameifanya. Kazi amezifanya nzuri. Hamna kiingilio. Wewe unapita tu. Kuna burudani kibao. Bwana, hivi burudani ambayo iliandaliwa tuli hapo kwa mali. Tungejua sasa. Tungejua kabisa kwamba burudani ambayo imeandaliwa siku ya kesho na kesho kutwa.
Nashukuru sana kwa niaba ya mkurugenzi wa Flora TV. Ndio. Yeye ni mtu wa vitendo zaidi. Kwa alisema wasanii ni wengi wana idadi. Kwa hiyo majina tunajua kini wasanii ni wengi. Kama unavyojua kesho wana jambo lake pia pale Kawe. Tamasha kubwa sana Kawe. So. Kwa hiyo wasanii watakaoimba Kawe ndio watakaoimba Mji Mwema Beach. Ah, bwana si mchezo. Eh, mimi najua. Jambo kubwa. Ile playlist kubwa sana. Playlist kubwa sana hiyo. Sana sana. Bwana asante. Mimi naona sasa tuanze katika upande. Bwana mjumbe, kuna lolote unaweza kuongea? Eh, karibu, karibu. Eh, huyu anaitwa mjumbe. Eh. Eh, Sofia. Chakuongezea kwamba ndio. Wasi, yani kuna huduma pia mbalimbali za afya. Wapo pale. Kwa mtu atajisikia vibaya wapo. Karibuni sana, msijisikie kwamba labda kuna huduma zipo nyingi tu. Yeah. Ndio. Presi zipo. Kwa hiyo karibuni sana, utapima HIV, utapima kikuu, utapima pressure, kila kitu yani. Yeah. Bure. Karibuni. Asante, mimi nataka nimsikie kidogo Teresia. Marando. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Tunakushukuru sana kwa maneno mazuri kabisa, lakini pia tumuite mama pale. Mama tumuite. Muite mama. Mama anaitwa Mama Mariam. Mama Mariam Nyamundi. Karibu sana. Utupe maneno mawili matatu kwa ajili ya burudani ambazo zimeandaliwa siku ya kesho na kesho kuto kwa ajili ya kumsupport Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana. Asante. Asante sana. Burudani ziko za kutosha. Karibuni mfurahi. Tutakuwa na ngoma, tutakuwa na taarabu, tutakuwa na bongo flavor, wasanii kama wote watakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana. Na pia kidogo nigusie kwa upande wa fedha. Ndio. Nafikiri kama mnavyoona umuhimu wa hili tamasha, tunamshukuru Mungu limepokelewa vizuri sana. Ndio. Tumepata ufadhili kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kigamboni. Ndio. Tumepatia tenti 10. Yeah. Makofi jamani, makofi mengi sana. Za kulala hizi. Tuna wafadhili kama mfadhili mkuu ambaye ni Makunduchi Villa. Ndio. Naye amemsupport sana. Tajiri Moho. Kwa hali na mali. Tunao Asante Homes. Ndio. Ambao nao wametoa ufadhili. Mkurugenzi Eden huyo. Na pia na mheshimiwa mbunge mwenyewe, pamoja na kwamba kukubali kutupa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika ndio. Hili tamasha, pia ametuchangia kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo mkiona mziki mzuri, mziki mtamu, jue ni mheshimiwa mbunge. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa uchache, hayo ndo masuala ya fedha na masuala ya burudani. Asante sana Mariam. Bi Sofia. Bwana, lakini pia tunamuita William kwa Samuila. Bwana karibu sana huyu. Yeye ni mtu wa marketing office kutoka Asante Homes. Bwana, una yapi ya kusema kuambia Watanzania kuhusiana na huduma ambazo zinaendelea huko pia Asante Homes, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wana support kuhusiana na swala hili la tamasha la kumsupport mama. Sisi kama Asante Homes kwa jumla tumefurahi sana kwa jambo ambalo na hili tamasha linalotokea hapo. Tukaamua moja kwa moja kumsupport mama kutokana na kazi zetu na shughuli zetu tunazofanya za kule Arusha. Unaona jambo hili kwetu limekuwa kidogo na furaha ndani yake kwa mazingira yetu ya kazi na kwa manufaa yetu ya baadaye. Okay. Asante sana. Shukrani sana, tunawakaribisha kesho watu. Waje kwa wingi. Sawa sawa. Ni hayo tu. Asante. Makunduchi Villa Hotel nani anawakilisha? Ah, bwana Omar Kombe. Mimi ni sebe kwa niaba ya Makunduchi Villa. Ndio. Tajiri. Mo. Kwamba yeye alitoka tulivyomfuata siku ya kwanza tu. Yeye alisema jambo lolote linalomhusu mama, ndio yeye lazima alisupport. Yeah. Kwa hiyo tupo naye pamoja tawi wa Asante Home ni mkono wa pili wa Makunduchi Villa. Sawa. Kwa hiyo yeye tupo naye pamoja na ameendelea, amesema ataendelea kusupport na ama tamasha hayo endelevu kwa maana ya kutangaza fursa za uchumi wa blue. Ndio. Lakini pia Makunduchi Villa ni mteja mzuri sana wa samaki. Kwa hiyo ananunua sana samaki pale kwenye fukwe ya Mji Mwema Beach kwa ajili ya hotelini kwake. Ndio. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania kwamba kutaka samaki mzuri upia utapata Makunduchi Villa. Yeah. Lakini pia huduma nzuri na bei yake ni bei rafiki sana. Yeah. Bei rafiki sana, ni hoteli ya kisasa katika wilaya ya Kigamboni. Okay. Wakaribishe tu watu waje kupata huduma nzuri ya chakula, vinywaji na hata sherehe, na kuna swimming pool pale ya kisasa kabisa ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuja kuogelea kama na familia na watoto. Pia na huduma hizo zinapatikana pia pale Makunduchi Villa. Okay. Asante. Mimi naona sasa hapa moja kwa moja tuweze kupata sasa mawasiliano kwa maelekezo zaidi, si ndio? Tupate mawasiliano namna ya watu kufika Kigamboni watakaopotea, lakini pia tupate mawasiliano katika upande wa Asante Homes
safari zuko Arusha, lakini pia tupate contract kwa ajili ya Makunduchi, Makunduchi Villa Hotel, angalau pia watu waweze kusogea sogea. Tunaanza na Omari Kombe. Omari Kombe. Asante sana. Upande wa mawasiliano kwa mtu ambaye kama mratibu, kwa mtu ambaye anataka kuelekezwa namna ya kufika kwenye tamasha. Ndio. Namba ya kupiga ni 0677 919113. 0677 919113. Ukipiga namba hiyo, basi utawasiliana mimi moja kwa moja mratibu, na nitakuelekeza tamasha lilipo na ushirikiano mwingine wote ambao unahitaji, basi naweza kukupatia muda wote. Asante sana. Bwana, namba ya mratibu Omar Rajab Kombe, namba hiyo hapo kwa ajili ya maelekezo 0677 919113. Kwa mawasiliano yake ya kiofisi kupata huduma pale, ndio unaweza ukapiga namba 0692 0692 75 38 99. 0692 75 38 99. Bwana, asante. Hii ni Makunduchi Villa Hotel. Bwana, hakikisha kwamba unapotaka huduma mbalimbali, unapiga namba 0692 75 38 99. Nenda kapumzike pale, ulale. Tunakuja sasa katika upande wa mkurugenzi Eden Wilfred, kupitia Asante Homes Safaris. Upande wa contact na mawasiliano kwa zaidi, Asante Homes ipo Arusha. Eneo linaitwa Njiro. Ndio. Mawasiliano yetu ni 0744 43 53 43. Karibuni sana, kuna vyumba vizuri sana, kuna fireplaces, kuna bar, kuna entertainment zote. Karibuni sana sana sana. Bana, asante. Kama unavyomsikia mkurugenzi Eden Wilfred anakuambia kwamba Asante Homes bwana inapatikana Arusha Njiro. Yeah. Piga namba 0744 43 53 43. Namba nyepesi sana hiyo. Yeah. Basi mimi naona tupende kuwashukuru sana ndugu wote ambao wamekusanyika hapa. Yeah. Lakini pia tulitarajia kabisa pia leo kuwa na mbunge wa Kigamboni, Mheshimiwa Faustin Ndugulile, lakini kwa dharura kidogo ambayo imetokea, lakini pia mumsalimie sana. Mwambie Kibati cha Uruguay Channel 10 Plus na Magic FM Africa Media kwa group kwa ujumla, tunamsalimia sana, lakini pia tunampongeza kwa jitihada kubwa ambayo anaifanya na kazi nzuri za kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Salamu zetu zimemfikia na mchana kati tunaongea naye. Ndio. Alisema Kibati cha Uruguay namba moja kwa Tanzania sasa hivi. Asante sana. Na yeye ni mfuatiliaji mzuri sana Kibati cha Uruguay. Okay, yeah, sawa. Kwa sababu bwana hichi ni kipindi cha singeli. Yeah. Mchague nyimbo ya singeli, yeah. Ya msanii wote wa singeli. Ili tuage nayo angalau kidogo, tuweze kunyosha nyosha viungo. Tutafutia nyimbo yote ya Mama Samia ameimbia, msanii wa singeli. Msanii yote yani ambaye msanii yote ambaye ameimba Mama Samia. Na tutampa zawadi kama huyo msanii pia. Nyimbo yote tutakayopiga tutampa zawadi, tutakupa wewe utamfikishia. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Yo. La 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 la. Lorila ayo kenu tuna kupongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwaya no tufanyia Tanzania yetu mibadiliko wanamuita Msaga Sumu. Ah, tuna kupongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwaya no tufanyia Tanzania yetu imebadilika. Fly over tunajivunia. Ni bwana mchezi, bwana mchezi, bwana mchezi. Tanzania kama Ulaya, oh, kama mbele. Mama Samia mashine, yeah. Majaliwa mashine, wanamuita Majaliwa Siko Mpango mashine, yeah. Yani mashine, Tanzania kama Ulaya, yeah. Yani kama mbele, yeah. Tanzania kama Ulaya, yeah. Kama mbele. Jambo la mama, jambo letu. Jambo la mama, jambo letu. Magic FM. Yeah. Wanamuita CD mtu hatari.